stage. Hii moto ilianza kitu kama saa mbili na dakika 42. Kisha ikaitwa masimamoto wakaitwa wakitengela Kajiado County. Hao masimamoto walichukua kama dakika 20 kukuja. Baada ya kukuja tena wakakuja wakamaliza dakika 20 tena kuseti, ni kama hawakuwa tayari kwa kuzima moto. Kwa hivyo walichukua muda ndio wakakuja. Ile yenye ilichomeka kuna kuwa kwa hii nyumba viti, mattress, sana sana viti za dhamana. Kisha zote zilichomeka. Pande ile ingine kuna stalls za simu, samaki, nguo, saloon. Nayo pande hiyo yenyewe ndio moto ilianzia. Kulikuwa na shida ya stima, ilianzia kwa container, kwa stall moja pale. Hata wakapigia simu mwenyewe, anaitwa Anthony. Hakuwa anachukua mara ya kwanza, mara ya pili, lakini baadaye akachukua akakuja. Waka coordinate.